tuko live, tuko live Kibati cha Uruguay kupitia Match FM na Channel 10 Plus. Tuko na Mkataba, huyu ni msanii ambaye ameibuka ghafla sana. Lakini kwenye mziki tunasema sio ghafla, kwa sababu mziki unatafutwa, mziki unajitafuta. Huyu ni ule bwana aliyosema kwenye safari ya bichi. Aiyo, kwenye safari ya bichi, kwenye gari machula sikose, kushoto kuna abiba kulia zai kama wote. Mkataba mambo vipi? Safi sana kaka. Umeonaje mapokezi yake leo ndani ya Temeke Yombo Buza? Mapokezi mazuri sana, sana sana. Mashabiki wanakubali, mashabiki wana vibe kama lote. Yeah. Nini unasema? Au unawaambia nini mashabiki wako? Ah, kikubwa kwamba nafurahika kwa sababu kazi zangu nazozitoa nazipokea vizuri. Yeah, support yao nzuri, naona kitu tunachokifanya kwamba kimewafikia kwa uzuri. Kwa hiyo nawapenda sana mashabiki zangu wa pande zote, sio tu Buza, pande zote ndani ya Tanzania. Kipindi Kibati cha Uruguay kinaanza miaka miwili nyuma, Mkataba na wewe ndio ulikuwa unaingia kwenye hit song. Ndio umeingia kuchipukia kwako na hisi kama ni miaka miwili hivi nyuma. Yeah. Mkataba umeibuka vizuri na umeenda na Kibati cha Uruguay, mpaka sasa Kibati cha Uruguay inatimiza miaka miwili. Nini unasema kwa ajili ya Kibati cha Uruguay? Yeah. Kwanza nawashukuru kwa sababu pia wanakuza vipaji. Kwa sababu msanii anapokuwa anaonekana kwenye interview zake, si ndio? Na kazi zake zinaonekana ndani ya Tanzania nzima. Hicho ni kitu kikubwa sana. Umeona? Kwa hiyo wanafanya tunazidi kujulikana na kazi zetu zinafikia watu kiwepesi. Umeona? Na tunazidi kuongeza mashabiki kiwepesi. Sio ile kama zamani tena tunazumbuka tunahangaika hapa na hapa. Unajua muziki wetu wa singeli ulikuwepo, sio katika media zingine ulikuwepo, haufiki kihivyo. Unajua? Kwa hiyo Channel 10 Plus ambao ni Kibati cha Uruguay, nawashukuru sana kwa sababu wanakuza vipaji na wasanii tunazidi kuonekana. Watu wanatujua kiwepesi na tunazidi kupata mashabiki katika kona nzima za Tanzania. Sawa, sisi tunakutakia miaka mingine tena kwenye gemu la singeli. Yala. Inshallah. Poa, pamoja sana. Eh bwana, tulikuwa na Mkataba MC. Ile miaka miwili ya Kibati cha Uruguay ndio miaka miwili aliyosikika Mkataba MC.